أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله على سيدنا نبينا محمد وآل الطيبين الطاهرين ndugu zangu ni waislamu Eid Mubarak as'ad Allah ayyamakum wa kull am min wa antum bi khair tumeingia kwenye siku ya Eid siku ambayo ni siku ya furaha kwa waumini Mwenyezi Mungu amejalia siku hii iwe ni siku ya furaha kwa waumini wote kwani wamerudi katika hali zao zile walizokuwa nazo za kawaida lakini je inamaanisha ya kwamba basi uhusiano na mwezi wa Ramadhani umekwisha mwezi wa Ramadhani umekwisha mwezi ambao ulikuwa ni mwezi ambao unabeba baraka rahma maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhani ambao ulikuwa ni madrasa, madrasa ya ukarimu, madrasa ya ibada, madrasa ya kukesha, madrasa ya kualisha na maskini na wahitaji, madrasa ya kualika wageni na kuwafuturisha, ni madrasa ya kufanya subira, ni madrasa ambayo ilikuwa inatufundisha kukabiliana na matatizo, kukabiliana na shetani. Ni madrasa ambayo tumetoka mbali na tumefika mbali, tumetokea na kunini na kuhitimu katika madrasa hii. Katika madrasa hii Mwenyezi Mungu ametupatia cheo cha takwa, la'allakum tattaqun, yani ili muweze kuwa ni wacha Mungu. Mwenyezi Mungu ametupatia kwa sababu ya siku hizi ambazo tumetoka kwenye chuo hiki. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie chuo hiki ambacho tumefikia takwa tuwe tutaendelea. Lakini tusiwe kama wale ambao wanamaliza masomo wakishatoka shule na kuvitupa vitabu na kuvichoma. Vitabu hivyo vimewasaidia kuweza kufikia kupata nini, shahada ya form 4, shahada ya university, lakini tofauti ni kwamba huyu mtu bado anahitajia vitu hivi. Vitu hivi ambavyo vimetufikisha huku tuweze kufikia ucha Mungu na kupata sifa nzuri na kupata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na rahma na kusamehewa madhambi yetu, hivi vitu bado tunavihitajia. Tunahitajia saumu ambayo imetusaidia, tunahitajia ukarimu ambao tumekuwa tukifanya, na tunahitajia subira ambayo tumejifundisha na ustahimilifu ambao tumejifundisha. Hivi vyote tunavihitajia. Pia tusiwe kama yule ambaye aliyepanda juu kwa ngazi yake akafika kwenye nini, juu ya gorofa, akatupa ngazi yake, kwa sababu ngazi hiyo anaihitajia, kwa sababu akija aanguke tena bado anahitaji kupanda kupitia kwa ngazi hii arudi kule juu alikokuwa. Hivi vitu ni vitu ambavyo ni msingi. Tunafundishwa vitu hivi kwenye madrasa hii ili tutekeleze, kwa sababu vitu hivi ndio asili. Lengo ni kufikia ucha Mungu, lakini vitu hivi ni asili, ni lazima viwe, vitaendelea kuwepo. Ukijiepusha navyo ucha Mungu utaondoka. Kwa hivyo tuendelee na kutekeleza yale ambayo tumejifundisha na kupitia kwa vitu vile ambavyo tumejifundisha navyo. Kwa hivyo saumu insha Allah Mwenyezi Mungu ameitakabali insha Allah, na tuendelee na siku yetu hii ambayo ni siku ya Eid iendelee kuwa ni Eid vile vile, lakini kwa sharti ya kwamba Eid kama vile hadithi ni kula yaumi la yusalla fa huwa Eid, siku ile ambayo Mwenyezi Mungu afanyii kuasiwa na kufanyiwa kinyume cha utiifu, basi hiyo ni Eid. Sasa kuna jambo la pili ambalo lipo katika mazungumzo yangu. Jambo hili ni kwamba katika siku ya Eid, si Eid ni kitu ambacho ni swala ambayo inayoswaliwa kote kote na Waislamu, na katika zama za huko nyuma wakati imamu alipokuwa yuko hadhir, yuko katika ghaib, yuko wazi anaonekana, yeye ndio alikuwa ni haki yake kuongoza na kusimamisha swala hii.
lakini baada ya kuwa amedhulumiwa na akawa yuko katika ghaiba, siku hizi Mwenyezi Mungu yuko katika huzuni imamu wetu, hatumuoni na hatekelezi haki yake ambayo amenyang'anywa ya kuongoza watu. Mwenyezi Mungu aharakishe kudhihiri kwake na aweze kuja na kutuondolea mambo haya ambayo yametubana ulimwengu: dhulma, ufisadi, uongo, uovu na mengineyo yamezidi. Magonjwa kama vile ugonjwa wa korona umeenea katika ulimwengu. Tunaomba imamu adhihiri na tusikate tamaa. Alaysa subhu biqarib? Je, si asubuhi iko karibu? Laqad asbaha subhu liman yara, hakika kumekucha kwa yule ambaye anaona. Asubuhi iko karibu. Innahum yaraunahu baida wanarahu kariba, hakika wanaona kana kwamba ni mbali, lakini sisi tunaona ni karibu. Imamu yuko karibu, insha Allah. Kitu ambacho tunahitajia, wadhifa wetu sisi waumini ni kufanya nini? Ni kufanya nini? Ibada iliyo bora kabisa, amali iliyo bora kabisa. Amali hii iliyo bora ni intidharil faraj. Intidharil faraj, kama tunavyoona katika baadhi ya hadithi, inasema ya kwamba afdhalul a'mal intidharul faraj. Na katika hadithi nyingine pia inasema afdhalul ibada intidharul faraj. Sasa hii ndio ibada bora. Intidharul faraj ni nini? Ni kungojea, ni kusubiri, kungojea kudhihiri kwa au kupatikana kwa faraji. Faraja, kama vile tunasema kwa Kiswahili pia, baada ya dhiki faraja. Tuko katika dhiki, lakini tunataka faraja kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kumdhihirisha imamu wake na kulete haki. Sasa intidharul faraj, bali hiki kama vile hata Qur'ani inasema fantadhiru inni ma'akum minal muntadhirin, ngojeni, subirini, hakika mimi ni katika wenye kufanya nini? Kungojea pamoja nanyi. Sasa kule kufanya intidhari, kumgojea imamu aweze kudhihiri, ni ibada kutarajia kwamba imamu atadhihiri na atakuja, na kule kungojea na kumsubiri. Lakini hii intidharul faraj ina maana gani, au inaingia kivipi na kuaje? Ni yenyewe ina faida, ni kwamba intidharul faraj ya imam minal faraj, kama vile Imam Abul Hasan anasema intidharul faraj ni katika faraja yenyewe. Yenyewe kufanya intidhari ya faraj yenyewe ndio faraj, faraj ambayo inatupata na sisi. Tukifanya intidhari kwa imam, na sisi yeye tutakuwa mambo yetu pia anapata faraja na tunatoka kwenye dhiki. Na njia haimaanishi intidhari, yani kungojea faraja ya imam, ni kuketi chini na kutofanya taharuki yoyote na kunyamaza na kusubiri imamu atakuja. Sio kama wale wa Nabii Musa wanasema ya kwamba faqatila inna hahuna qa'idun, yani nendeni nyinyi mkapigane na Mola wenu, hakika sisi tumekaa hapa, tumeketi, tunangoja nyinyi mpigane na sisi tumeketi. La, sio hivyo. Intidhar sio kuud, intidhar sio kuketi, intidhar ni haraka. Inabidi mtu kufanya taharuk na kufanya maandalizi. Wewe unapokaa kumngoja mgeni, unamsubiri mgeni anakuja, anapokupigia simu na kukujulisha kwamba yuko njiani, utaketi kumngoja, yani kukaa umeketi? La, utafanya maandalizi ya kumfanya nini? Aweze kuja, apate mahala pakiwa tayari, kiti kiko tayari, nyumba ni safi, chakula kiko tayari. Vile vile sisi tunapofanyia intidhari ya imam, lazima tujiandae. Haiwezekani haje tu yeye anatusubiri, kama vile sisi tunasubiri na yeye pia anatusubiri. Fantadhiru inni ma'akum minal muntadhirin, fanyeni intidhar na yeye pia anafanya intidhar, anatungoja sisi tufanye haraka, na kama sisi pia tunavungoja na yeye pia aje afanye haraka ya kuja, lakini inategemea na sisi. Na Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru
ma bi anfusihim. Hakika Mwenyezi Mungu haibadilishi kaumu au umma mpaka watakapokuwa wamebadilisha wenyewe nafsi zao wakaziweka sawa. Sasa mwezi wa Ramadhani umetusaidia kujiandaa na kuwa sawa, na tuendelee kuwa hivi na tuweze kumkurubia Mwenyezi Mungu ili aweze kutuletea faraja. Insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu atutakabalie. Allahumma bihaqqi hadha al-yawm, ewe Allah kwa haki ya siku hii, alladhi ja'altahu lilmuslimina aida, yani uliojalia kwa Waislamu kuwa ni idi, wali Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi dhukhra wa sharafa wa karamata wa mazida, na pia ukawafanyia ni siku ambayo ni karama na nini akiba kwa nini kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, na mazid na ni ziada unawapatia kwao. Tunakuomba kwa haki hii, an bihaqqi hadha al-yawm an tudkhilani fi kulli khairin adkhalta fihi Muhammadan wa ali Muhammad, uniingize kwenye kila khairi ambayo umemuingiza Muhammad na kizazi chake, wa an tukhrijani, na uniondoe kwenye kila shari ambayo uliomuondoa Muhammadan wa ali Muhammad salawatuka alayhi wa alayhim. Mwenyezi Mungu utupatie na yale yote ambayo mazuri wamekuomba, khaira ma saalaka bihi ibaduka salihun, wote mazuri ambayo wamekuomba na sisi pia utupatie. Na astaudhu bika mimma staadha minhu ibaduka salihun, na pia na, tunajilinda pia kutokana na yote ambayo watu wema Mtume Muhammad na wote wema walijilinda kutokana nayo, miongoni mwao ni shetani na uyote mabaya na wafuasi wa shetani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.